Shirika la Msalaba Mwekundu la badilisha kambi la wakimbizi kuwa mashamba limeanza kudai upya sehemu ya ardhi iliyotumiwa na wakimbizi kwa kambi iliyofungwa Mei mwaka jana. Jamii inanuia kuendeleza rasilimali zaidi kwenye miradi ya kilimo maji kwa kutumia maji yaliyoko. Tayari ekari 75 zilizoregeshwa ziko chini ya mfumo wa kilimo biashara cha tikiti maji, maembe, mandizi, sukuma wiki na nyanya. Akiongea alipozuru kambi hiyo, katibu mkuu wa shirika hilo Daktari Abbas alisema kuwa wataanza mbinu mpya ya kiteknolojia kwenye kambi. They have gone, something must be done about this area. And one of the things that we started doing 6 years ago at Kenya Red Cross was the whole issue of the environment and the protection of the environment. Because really the environment was depleted here, as you could see. People had gone 2 to 3 days to go and look for firewood. Okay? And the firewood meant that all the big trees that were remaining here were all depleted. So the aim of Kenya Red Cross through this environment program was to try and reclaim this environment by planting trees. And we have been doing this by setting up green belts. So in this whole area, we set up about 75 acres of green belt in various parts of this camp. Aliendelea kukiri kuwa maendeleo kabambe yamewekezwa ili miradi ile imarike. Nikiripotia runinga ya PTV, naitwa Masi Kenyo.